Nimechoka. Nasema wewe. Nimechoka, nimechoka. Tumekam kuambia hapa hivi tuko na sheng mpya na hii sheng lazima iheshimiwe. Ama aje mbogo. Wacha huyu ni wewe mkubwa wetu, wacha introduce your sheng. Mimi naitwa commando lakini kwa sasa mimi naitwa commando. Naona hiyo? Unaweza sema yako na wewe vile unaitwa na kichenjo. Mimi naitwa Mirankanko. Na tutaki ujingo. Bano. Ukiwa hapo mtano, mjue hii ndo shengo. Na tutishiko. Mbato. Nikubayo. Alafu bana hiyo mbogo. Ya huko dhiko jo tunaona uo. Kila kitu mjue hii shengi yetu inaisha nao. Unacheki. Ama aje busa makitu inaisha nao. Kwa majina naitwa Oletono. Na majina naitwa Monaco O. Sasa malizia mkuu. Ya huku tuko kwa gonao. Ni graudo ya nane. Mungu chapa.